hata kama sikupendi, kazi lazima tufanye, kwa sababu sio mimi nilikuchagua. Vile vile kwa wale wanasiasa wenzangu, kila mtu ametoka kwa wodi yake. Kwa hivyo ile kitu imetuleta hapa Embu ni kazi ya wana Embu County. Kwa hivyo si ile mapenzi niko nayo kwa mwingine ama mwingine, ila ni kazi imetuleta hapa. Na tumesema kwa wale wanafanya kwa national government, akina honorable Mushiri na wale wengine, tafadhali vikisheni ujumbe wetu kwa Senate ya kwamba tumechoka na ifike hapo. The number is 25. Na sisi tutasimama kuendeleza Embu County. Hatutagawanyishwa tena. Hiyo minyororo ya shetani tumekata. Bwana Gavana, uliahidi watu wa Embu mambo mingi. Tuko nyuma yako tufanye kazi ya mwananchi. Thank you for whatever you have done. Umeshinda. Na kwa uwanja umeonekana number one. We are behind you. Tutaendelea kufanya kazi.